هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجمع والدين. الحضور الكريم والجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تشكر الله سبحانه وتعالى وتكفوا إسلام كتنا ندليا na maudhui yetu ambayo tulianza majuzi, walillahi alhamd, ni swali ambalo tafuatilia sote waislam, limadha na'su illah, kwa sababu gani sisi waislam, kwa sababu gani sisi wanadamu tunamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katuleta katika ulimwengu huu kwa sababu moja, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuletwa isipokuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kwanza tukaiona, alghaflatu anil hadaf, ni watu kughafilika na malengo ambayo wameumbiwa, ambayo ni ibada. Sababu ya pili tukaangalia, ndugu zangu wa Islam, ni kule muislam kutozingatia na kutojua murakabatullah, kwa Mwenyezi Mungu anamuona akiwa kwenye kiza, Allah anamuona akiwa kwenye pango anamuasi Mwenyezi Mungu, Allah anamuona. Kule kutojua huu hivi ndio Muislam na mwanadamu anamuasi Mwenyezi Mungu, akidhani Mwenyezi Mungu hamuoni, bali la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu halali wala hashikwi na usingizi. Ama leo ndugu zangu wa Islam, tutaangalia sababu ya tatu ambayo yapelekea Waislam na watu kwa ujumla kumuasi Mwenyezi Mungu, na hila leo la husu nyinyi vijana ndugu zangu wa Islam, ni jambo ambalo limekuja sehemu yake, muamala tu bil qurana asu au ashabu su, ni vijana na watu kwa ujumla kufanya urafiki na marafiki wabaya. Ahibati fillah, ukitaka usimuasi Mwenyezi Mungu, chagua nani wa kumfanya rafiki, chagua nani ni mwanandani wako, chagua nani unakaa naye kila wakati. Kwa sababu gani ndugu zangu wa Islam? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia sisi vijana na Waislamu wote na wadamu wote, hadithi sahih iliyokuja katika sahihain an Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, innama mathalu jalisu su wal jalisu salih kahamil almiski wa nafikh alqir. Mtume atupa mfano ndugu zangu wa Islam, akasema mfano wa kikao chema na mfano wa kikao kiovu, yani mfano wa rafiki mwema na mfano wa rafiki mbaya, ni kama yule muuzaji miski. Miski ndugu zangu wa Islam ni manukato mazuri ya kunukia vizuri, ni mfano wa yule rafiki mwema ambaye utakaa naye, anaswali utaswali, anatii mzazi utatii mzazi, anafunga saumu za sunna utafunga. Na kinyume chake ndugu zangu wa Islam, yule rafiki muovu ni sawa sawa na mpuliza chuma, blacksmith. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatupa mfano na natija ya yule rafiki mwema ambao anauza mafuta, imma ayahdhia, ima rafiki yako mwema atakwambia kila siku nauza manukato, hii leo ni zawadi yako. Ukipoka miski utanuka au utanukia ndugu zangu wa Islam? Utanukia, ndio mfano wa rafiki mwema. Au imma ayahdhia wa imma an tabta' minhu, au utanunua siku moja, rafiki yangu kila siku auza miski, hebu uacha kupromote, wacha ninunue, utanukia miski. Imma ayahdhia wa imma an tabta' minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au kule kuwa naye
kutembea naye rafiki mwema utanukia miski, hata kama huuzi, hata kama hujanunua. Ndugu zangu wa Islam, na vile vile ukitembea na mtu mbovu kivuta bangi utavuta bangi, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, kumuasi Mwenyezi Mungu, sababu ya tatu, almuamalatu bilqurana'i su, ni wewe kuchagua rafiki mbaya. Tutamalizia ndugu zangu wa Islam, wana hikma wakasema as-sahibu sahib, rafiki hukuvuta. Ndugu zangu wa Islam, akasema mwingine dullani ala sahibu aqul lak man anta, nionyeshe rafiki yako ni nani na mimi nitakwambia wewe una tabia gani. Kwa hivyo rafiki yako ni reflection ya ulivyo wewe. Ukichagua rafiki mwema utakuwa mwema, ukichagua rafiki mbaya utakuwa mbaya. Ndugu zangu wa Islam, tuchague marafiki wema wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wenye kutii wazazi na wenye kuwa katika siratal mustaqim. Na sisi ya Allah atujalie tuwe watoto wema, tuwe vijana wema, tukae katika malengo yaliyotaka duniani kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum.